Habari kwa ufupi. Mashabiki wa Simba wameiandikia barua ya kumfungia winga mshambuliaji Tuisila Kisinda ya kwamba anachenga zinazokera, kwamba anachenga zinazovunja watu viuno, anachenga zinazotengua nguvu za kiume. Kwa hiyo amesema ya kwamba ili wao waweze kuwa salama, TFF pamoja na shirikisho la mpira barani Afrika wamfungie hata miezi sita kabla hawajakutana nao ile tarehe 18 msimu huu ambao unakuja. Tuisila amesema kwamba yeye chenga zake hazijalenga kumtengua kiuno Onyango au Pascal Wawa au wale wazee wao. Nao Yanga wamesema watalishughulikia. Tupate habari kamili.